tumekuja kuwatembelea vijana ambao ni wajasiriamali ambao wanatengeneza juisi ya miwa. Na kama unavyofahamu, juisi ya miwa imekuwa ni moja kati ya juisi maarufu sana hapa jijini Dar es Salaam. Inatumiwa na watu wengi kutokana na uzuri wake na utamu wake, lakini pia ndio juisi pendwa. Kama unavyoona huu ndio utamu wa juisi ya muwa bana. Sasa leo niko na Godfrey ambaye ni kijana aliyejiwekeza katika ujasiriamali utengenezaji wa juisi tamu ya muwa ambao vijana wa Dar es Salaam na wanaume wa Dar es Salaam tunapenda sana kuinywa. Sasa hebu tuone atuambie alianzaje, na kama utapata cha kujifunza katika hili na wewe kiweze kukusaidia ili uweze kutoka hapo ulipo na kuona fursa nyingine ya kufanikiwa katika maisha yako. Sasa Godfrey, karibu tuambie kwa ufupi tu, ulianzaje biashara juisi au wazo ulianzaje na mimi naitwa Godfrey kwa majina. Biashara juisi ya miwa ipo mahali ya Kongerezani. Sina muda mrefu sana katika biashara. Nimeanza biashara hii mwezi wa saba. Kilichonisukuma sana kufanya biashara hii ni baada ya mimi ni mhitimu, baada ya kumaliza elimu yangu ya chuo kampasi ya Dar es Salaam, nimekaa sana mtaani, sina kazi. Nimefanya kazi na kampuni kama mbili tatu, lakini swala maslahi kidogo likawa limekuwa zito. Na jamaa zangu hapo mtawafili pale Afrika ni hapo wanafanya biashara. Kumbe Mungu alikuwa anashinda nao pale na vitu kama hivi. Mwisho wa siku nikaja wazo la mimi sifanye kitu, kwa sababu niliamini kinalipa kupitia wao. Basi kwa niongea na mzee mkubwa akaniwezesha mtonyo na ndio mashine yangu mwenyewe ndio nimeweka hapa gerezani. Namshukuru Mungu, sasa hivi yake ishamrudishia na wata hadi mashine iko mkononi mwangu. Mashine hii bei yake ni milioni 1.3. Kwa ujumla nilitumia kama milioni 1.5 ili kuanzisha biashara. Ila pia shambulishia na maana sasa hizi mashine iko mkononi mwangu mimi na mmiliki. Vijana ninao na vijana wawili wananisaidia. Na vijana ambao wanakamua pale kama ufareta kwa mashine na mwenyewe na kuwepo nao, mwingine anakuwa anasaidia kazi ndogo ndogo kuandaa barafu, kusuza chupa, kutafuta change. Lakini mwenyewe anakuwa anasimamia sawa zima na mauzo na kushika hela. Au sio bwana? Mimi nimependa kwamba una kijana ambaye anakaa kwenye ni operator, lakini pia wewe ndio unashika mtonyo mzima. Kwa sababu sio operator kidogo, unahitaji kuandaa viungo, kuchanganya nini, vitu vya nzuri. Sasa mimi sasa katika vitu ambavyo leo tunaweza tukavizungumza hapa au ambavyo ningeweza kuwashauri vijana ambao wanatengeneza juisi ya miwa ni katika maeneo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni package, namna ambavyo wanafungasha bidhaa zao kwa ajili ya mtu ambaye anachukua kwa ajili ya takeaway. Imekuwa ni changamoto ambayo nimeishuhudia kwa vijana ambao wanatengeneza hii juice, wana zile chupa za kuokota ambazo usafi wake sio mzuri au sio wa uhakika kwa 100%. Sasa basi, ukiangalia katika mazingira hayo kwamba chupa ya kuokota kwa mtu ambaye niko sensitive kana swala la afya, siwezi kuchukua kama takeaway. Kwa hiyo moja kwa moja wanakuwa wamekosa biashara. Lakini kitu cha pili ambacho naweza kukisema hapa au ambacho nimekiona kama changamoto kwenye hii biashara ni namna ambavyo wanaweza wakalifikia soko lingine la juu zaidi. Kama tunavyoona, kwa nini juisi ya miwa isiuzwe kama soda? Kwa nini juisi ya miwa isiuzwe kama maembe yanayotengenezwa viwandani? Kwa maana kwamba wapate somo la namna ya usindikaji wa juisi ya miwa. Likipatikana somo la usindikaji wa juisi ya miwa, kwa hawa vijana wataweza kuisindika juisi yao na kuweza kuiuza kwenye masoko makubwa zaidi na kuweza kuongezea kipato, lakini sio hivyo tu, kuongeza chain ya watu ambao watakuwa wameajiriwa kwa hii biashara. Nadhani mpaka hapo utakuwa umepata mwanga nini ambacho nilikuwa nazungumzia. Ni wewe swala la kuamua kwanza, biashara zipo, ni uelewa wako tu na kuchukua hatua na kuenda kufanya hivyo kitu kwa kina zaidi.
lakini haya mambo pia tumeyazungumza vizuri kabisa kwenye kitabu chetu cha mbinu za kuuza bidhaa za kilimo na ufugaji ambacho kwa sasa kinapatikana kiko sokoni. Utaweza kukisoma na kitakuelekeza mambo kadhaa ambayo yanaweza kukusaidia kufanya ubunifu kwenye biashara yako, kwa sababu sio wote lazima tuuze juisi ya miwa, lakini pia sio wote tunaweza tukafanya biashara unayoweza kufanya wewe, lakini kila mmoja anaweza kufanya ubunifu kwenye eneo alilopo. Asante sana kwa kunisikiliza, uko na mimi Robinson Sisiani. Asante.